Andu wa Nanyuki muriaga. Muriaga ringi andu aitu. Nyumba itu. Muri okuo. No muyumiririe. Ona ciathira kara. Nyumba itu. No muyumiririe. Ona ciathira kara. Ona matwenderia mutumaga na meri mathate. Maguta makoruga ile bakare makugurika. Zaburi ukendia warogo kira karai. Makongerera kija chumbe na matinge choloka. No tukamera na kulithetwa gwa Ngai ari oke. Ngai ari oke. Na kemezo yakauga. Gutire bure thakiyaga. Ciatiga thiko icio. Uga ithatu. Uga ithatu. Tuliye karema ime. Tuthure muthamaki. Wana larera. Wana jathare kiratu. Wana hingerwo nyumba. Oe manena. Na niwe William Samoe. Wacha nione kule William Samoe. Ruto kule William Samoe. Harambe. Harambe. Adwa ito ni matuwa za matuwa. Jabane eno. Eno. Eno aeta wa Ruto. Eno aeta ya zoko. Eno era hegonde ke modo. Leo mreja. Leano. Leano. Agatio. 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 Leiga na mwana uga leano. Ado ito. Leto wa kila tene. Leto wa kila tene. Tozi ya Ruto. Narekazi waga shabia. Maodo mayude hau nemo ene mehega. Nemo ene ego mogitera. Ni adwa higa na mara uga arega diwaga sepe na William Ruto Maduro. Harambe. Harambe. Ya mwisho. Ningetaka kusema. Goja kidogo nyo vijara hapo. Goja vijoro hapo. Wacha hiyo maneno yenu. Wacha tuombe kule ya rais kwanza. Ningetaka nichukue nafasi hii. Nimeona jana. Huyu mtu anaitwa kalanisha jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin katika bonde la Ufa. Tungetaka kukuambia bwana Karanja Kibicho. Nimeona jana ukisema ati unataka kukaa chini na mimi ati tukunywe pombe tuongee. Mimi sikunywi pombe. Nyinyi mlienda mkafukuza watu wote walikuwa wanasaidia Uhuru Kenyatta. Mkafukuza William Ruto, mkafukuza Adan Duale, mkafukuza Mukomen, mkafukuza Kimani Ichung'wah, mkafukuza Rigathi Gachagua, mkaleta walevi, morale, atori na wengine wakasubuka Uhuru Kenyatta ndio uchumi wa Kenya ukaisha. Nikwambie bwana Karanja Kibicho, wewe mimi sina shida na wewe kibinafsi. Shida yetu ni watu ya Mount Kenya na wewe. Wewe ndio umemaliza uchumi ya Mount Kenya. Wewe ndio mwenye depot zote za pombe katika Mount Kenya. Wewe ndio importer ya wines and spirits. Na ndio umemwambia polisi pombe iuzwe 24 hours iharibu watoto wetu ndio itengeneze faida. That is a problem we have with you. Wewe ndio umeenda pale umetumia kemeti na KRA kumaliza Tavida Karanja ndio pombe yako ipate soko. Umeenda pale Thika umeharibu biashara ya Humphrey Kanyoki ndio pombe yako iuzwe hapa katika mlima. When the history of the mountain is written, Karanja Kibicho, you will have a chapter of the strong Kikuyu businessmen and our young people kwa kuzia pombe na kufanya polisi wasimamie pombe yako. Nitawai mithani ya? Nitawai mithani ya? Adwa itonoto kwa hebio. Ningetaka niseme ya mwisho. Kuna machief wanaenda kudaganya vijana wetu atuwausa kitambulisho shilingi ya rufumeja. Mutakubali? Wanaenda stronghold yote ya William Ruto katika Mount Kenya, katika Left Valley, wanajaribu kununua vitambulisho ya vijana ati ndio wasipigie William Ruto. Nimekupatia ifade. Mumenyerere matikagura ifade cianyu. Mugitere rucio rwanyu rwa rucio. Nitaiguithaneria. Nimegutoria andu a Kenya kwanza. Nimegutoria Kenya kwanza. Harambe. Harambe. Nagia kwa ugetipe na mwini.